Usikimbiange kukaa wakati unapoambiwa simama na mtumishi wa Mungu hapo mbele yako. Baadaye labda anataka tupige makofi na twende nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo karibu mtumishi wa Mungu. Asante sana. Nikukabita mtumishi. Pigi ndugu makofi. Ndugu akoti ya home inaenda paka kwenu na kubali umeokoka. Bwana asifiwe. Amen. Na nakubali uko na pasta. Hallelujah. Amen. Na nakubali uko na jamii. Na Mungu akubariki sana. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tukae hivi. Naona hivi tu. Kaa tu hivi. On your mark. Amuku kimbia shule hapa vipi? Mse mtunga huku kimbia shule. Natoka hii baridi toke in the name of Jesus. Hallelujah. Mm. Nikisema on your mark. Set go, ni ifanye ni kama unakimbia, aruka juu, sherekee na bariki yende in the name of the Lord. On your marks. Ati msichana mwingine amejishika hivi, on your marks. Hiyo nenda wapi? Hallelujah. Amen. Aya, on your marks. Set go. Liwe ni baridi, isiwe baridi, tunahubiri. Bwana asifiwe. Amen. Liwe ni njaa, liwe ni kushiba, kanisa lazima liendelee. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nashukuru Mungu amenibariki, amenijalia. Jumapili hii ni Jumapili ya mwisho kuwa Nairobi. Then leave. Hii wiki itakuwa kazini mpaka Friday. So I think Saturday morning nitasafiri kwenda nyumbani nikae likizo. Na mimi nikipata ujumbe kwa mtumishi Bishop Simaka ya kwamba Benerd utakuwa Nairobi, nikamjibu yeye akaniambia tengeneza neno fulani. Na sasa hizo nilikuwa pale mtumishi kabisa, hata message yako nilipata nikiwa nalo. Nienda nalo kwa Thursday kashinda pale, tulikuwa tuna admit msichana wetu pale college. Ikabidi paka mama saa ilifika mwisho saa 12 saa 1 tukapanda gari inataka kutoka saa 2 tukadecide kulala Narok. Mama akasema niwasalamie. Bwana asifiwe. Amen. Mnamkumbuka vizuri sana Mary wangu. Tukalala Narok, nikatoka saa 11 kuja Nairobi Friday na yeye akienda nyumbani na tuliona Mungu. Bwana asifiwe. Amen. I thank God for everything. Nashukuru Mungu wakati ndugu Kavita mtumishi anapoongea kuhusu maisha. We need to be very serious. Bwana asifiwe. Amen. Watu wamearibika yani kiwango fulani yenye unalia machozi. Kama mimi ninahudumia wanafunzi wa university, nikiangalia maisha wamechukua. Friday ni kulewa. Msichana analewa anavuta mpaka sigara. Na ni msichana ambaye atasema ataolewa. Na huwa anatoa machozi. Bwana asifiwe. Amen. Picha ambazo watoto wetu wanaziona, wewe hukuziona, lakini wao wanaziona. Bwana asifiwe. Amen. What do we do? We need to pray because usiweke your hope in leaders. Leaders wamekosa mwelekeo. Hallelujah. Wao ni kuangalia 2022, 2027. Lakini sisi tunataka tumtumainie Bwana aliye hai. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. I want to leave you with a word ya kwamba trust upon God always. Hallelujah. Amen. Don't trust upon man. Man ana celebrate wewe leo na asubuhi kesho amekusahau. Praise God. Amen. Ninapoangalia Emily na huyo msichana ukiwa naye pale msichana wako, whatever you are going to put into that child now, itamweka grow akijua Mungu, akijiheshimu mwili wake mpaka kwa mtu mkubwa. So our children, our kids,
lazima tuwaprepare kuanzia udogo wao wanapokuja juu. Hallelujah. Amen. Mtumishi mwanzia utakapoenda tarehe 30 shule. Wacha ile kijana aseme tu ya kwamba yeye hakujua kile ambacho kilikuwa kwa baba. Hallelujah. Utaenda shule ukisema haukujua leo uliambiwa pitisha fanye ile nani na kesi itaisha. Bwana sifiwe. Namba ya pili ukienda pale kupasa enda mbele ya mwalimu, mwalimu pengine hajaokoka. Wewe enda pale useme mimi ni pastor Mwanzia. Na udumu Nairobi, hata usiongejiwe kazi. Na udumu Nairobi Kanisa Living Gospel Church Kware. Utapiga huyu mwalimu na roho mtakatifu achanganyikiwe na mtoto aende shule, aende class na huyu mjumbe Nairobi. Bwana sifiwe. So nataka tuongee kuhusu rebuilding the temple. That is rebuilding house of God. Hallelujah. Yes. Praise God. Amen. Kanisa aliniambia kitu moja. Ukisoma Psalms 37 verse 4, inasema ya kwamba delight in the Lord your God, then God meet the desires that you have. Hallelujah. Amen. Delighting means furahia. Kuwa na furaha. Kuwa na joy. Changamuka. Lakini shida yenye naona ni kwamba I do not know kwa nini kanisa la Bwana tukiingia tunaingia ni kama tulipigwa jana. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Mimi kama Benerd nasitoka kuhubiri. Kanisa ni kama ona, sijapata sweta, sijapata koti. Na mimi niko na damu inakimbia. Lakini wewe pengine uko na sweta na mpaka leso ya Masai umejifunika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ah, no. Praise God. Amen. Ah. Pastor mita funga maombi niende nyumbani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kanisa sijawahi sitaki kuhubiri kanisa yeye. Kwani ulipigwa na nani jana? Amko kwa sababu nani asubuhi. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Nipike chini nisalamie huyu dada. Hallelujah. Amen. Wale nani alikupiga jana? Ama asubuhi? Amen. Amen. Mimi niko mzima na furahia katika Yesu na ni siku njema ameniwezesha nimeweza kufika hekaluni mwake. Amen. Praise God. Amen. Praise Him once more. Amen. Barikiwe. Amen. Haya, mimi makofi sasa. Naona amesema praise God once more. Praise Him once more. Ameokoka ndani ya Kristo. Hallelujah. Amen. Unjua Mungu ni kama ng'ombe. Mungu ni kama ng'ombe, unalisha ng'ombe, alafu jioni ikifika unambembeleza still bado ndio kupatia maziwa. Hallelujah. Amen. So we are not in a mortuary. We are not home where people are wanaomboleza. Tuko nyumba ya Bwana. Penye na staili sahihi hata pengine ungeanguka utembee nyumba ya baba yako. Ah, my God. Hallelujah. Nyumba hii sio mortuary. Nyumba hii sio sio pale wanaomboleza leo wanazika nyumbani kama mwalimu mulao. Praise God. Amen. Hapa ni kwa baba, hapa ni kwa baba yangu. Oh, yeah. Nilinga sema nijisikie kwamba I'm home. Baba yangu siogopi. Hallelujah. Amen. Bwana sifiwe. Amen. We can talk like this and go home na tubarikiwe. Hallelujah. Amen. Hatujakuja kama mbele ya judge mkubwa anaitwa Maraga. No. We are before our God. We are before our God. Benerd amesema akiwa na baba ni kama vile yako na baba wa ulimwengu. Mtoto akiwa na baba yake is protected. Haogopi kitu. Yes. Ama na kitu ngumu because ukimgusa anakimbia kwa baba yake. Hallelujah. Yes. The same thing to us. Lazima tutusogee baba yetu ambaye amekupatia uhai, amekupatia afya, amekupatia mtoto, akakupatia kazi, akakupatia biashara, uko na pesa kidogo mfuko, unaweza vaa nguo, uko na nyumba ndani nje, huyo ndio baba yetu. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Mi Benerd napenda Mungu sana. Hallelujah. Amen. Imenyesha ijenyesha, imeninjaa nimekushiba, ime sina nguo niko na nguo, ime ni baridi ime ni jua, lazima nitafute Mungu wangu. Bwana sifiwe. Amen. I will look for this God wherever I go. And Benerd amenifurahisha sana. Na kwamba bado wewe ni mtoto mdogo. Look at Benerd. Alikwambia miaka yake kuzalia. Hallelujah.
lakini this mama sahi angalia sahi unafikiri ndio 18 years amechukua ID. Praise God. Amen. We are not getting older. Mkonga nalia mkonga pale. Baba nampenda sana. Miaka yake kisema. Bado sijafika lakini akalia baba wetu hapa. Praise God. Amen. Mungu atuzee. Akicheza unaona Mungu ameshuka. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Lakini wewe unataka ujinate. Umejifunga. Au kumwi. Au wachi Mungu nafasi. Unaendele kama ulipigwa jana. Ole wako. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. We shall renew our strength as eagle does. Kwa kisoa huko juu. Bado tuta renew our strength. Amen. Hakuna kuzeeka. Amen. Hakuna kuwa. Oe hai. Hallelujah. Amen. Bado sitiwe. Amen. Hamna. Hamna. Kuwa oe hai. Atita kuwa. Hallelujah. Amen. Namba sana nipike kwa mtuga. Nitoke hapo nilikuwa pasta hiyo miaka. Hallelujah. Amen. Na bado nikihubiri. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Some Haggai. Haggai chapter 1. Rebuilding the temple. Tunataka tujue ni nini tunazofanya tulijenge nyumba la Bwana. Ni nini Biblia inasema kuhusu nyumba yake ambapo anapatikana penye ako tunakuja tumpate tumkute anasema nini inasema nini.